meet Uboy. Yo time yote sijai meet Uboy, nasikia tu anataja Johanga, amekuwa na parrot ingine. Anaitwa Johanga, tu ni Johanga nini. Tunashinda. Uboy sijai meet. Naenda kwa comment zangu hata za hivyo hivyo. Yaani is fun, yaani stan ako huko mazee big up, mazee this is my song. Comment yake iko kwa hivyo hivyo huko YouTube. Hata ni screenshot nikamtumia. Kamwambia buda wewe ni fan. Yeah, mimi siezi fight na fan. So wewe nilimuuliza actually nikiinga kwa hiyo keja hivi. Aliuliza unajua mse. So we'll find out anaishi wapi aje. Sieni don. Nili find out aje. Classified. Chili's man. Not talking. Chili's classified. Are you the cops? Are you the popo? I want to come. That will not be me. That will not be me. Hey, aya. Kitabu yenye gavana inasoma ukuta andika. Na tunajua kitabu. Eh, tunajua tu vitabu. Ulimgongea mlango tu like konkon. Yeah, 8 a.m. Hata ajasugua bro, surely. So mkipigizwa laptop ulikuwa unamwambia nini sasa? Alikuwa nyuma niko mbele. Na fulani yako kando yake. Maboy wangu. Eh. So namwambia tu bro, ndio umeanza mazee wax. Ni relax. Na I think nimesikia ngoma zako mbili. Wait, so before tufike hapo. So umefika kwa nyumba amefungua then. Oh, nimemuuliza tu niaje ni nimewahi kukosea. Like straight. Eh, tulikuwa tu kejani likachini. Tulikuwa mkachini. Sinimekuwa kwa room hivi. Uliingia ukajikana. Kuna mapicha hapa. Unajua sasa nini? Nikapiga mapicha. Alikukaribisha ama uliingia? Alikukaribisha. I want us to walk through this. Okay, maybe. We knocked on mlango. Tumefika hapa, we knocked the door. Akafungua. Yeye mwenyewe akafungua. Akauliza wewe ni so and so. Akasema yeye. Mimi nimesimama manyuki. Najua ni nani ana VIP. Akaulizwa unajua mse? Akasema ni nani? Akasema haya tuingie. Tukaingia. Tukakaa. So nikamuliza. Nikamuliza bro, mimi nimekosea. Zi. Kuna mse mtu wote wa crew yangu, unajua saa zingine ndio crew wangu anaweza kumess. Yeah, alafu noma inakuwa yangu. Nikayo ni noma ya 50 na Jarul. Ni mtu wa 50 alibia Jarul chain. Na nani akaanza ku diss 50. Ina mrambadi sasa. Hadi sasa kuna zingine za kwa gaita. Hadi sasa. Beef na mtu yote hii inje. Wacha 50 nayo. 50 anaweza. So akaniambia zi. Nikamwambia na sasa hizi vitu. Hizi ni vitu zako una post. Ama umetumwa. Kuna msa amekutuma labda anataka kutumia. Sasa nakutumia. Jumaze mimi sijaikosea. Hatujai meet kwa life yetu. Na kuna crew yangu member wangu amaye kumess. Yeah. Akaniambia mimi niko tu na joke. So nikamwambia bro, wachikio jina hiyo ndio kutumia ukula. Na uhanga Josi rapper mazee. Wewe mazee ni mse. Hata umjui and you probably will never know him. Si understand ulifika hapo aje? Ukafika hadi sasa unaanza una feel umefika hiyo level ama juu mwili wako ni big. So vavia tutoke tuende maraundi kia.